unaendelea kufunja tu, anakuambia kama uchapona, labda umefunja masipao ya ukoo yenu, ya watu wa familia yenu yenini, masipao labda pato uchafikia ya hiyo magonjwa yenye na kuandama. Hasa unaendelea kufunja tu masipao, ukitoa pesa unaweka. Bile nilitoka huko watu waliniambia sikuwa na imani. Imani yangu ilikuwa ndogo. Ndio sababu sikupona. Ati watu wanapona tu akisha kukusa unapona. Mimi nikasema Mungu mwenyewe basi anipika. Sasa hapo siwezi jua kwa sababu bile nilikuwa huko. Wenye masipao watu wanafunja na akisema namba 5 ni 5,000. Namba 7 ni 7,000. Namba 10 ni 10,000. Namba 12 ndio ya mwisho 12,000. Na watu wanafunja wachoki, wanafunja tu. Naweza kujisaidia mwenyewe kuliko kuombanga watu, si kutarajia naweza ishi maisha kama haya. Niombenge binadamu mwenzangu alafu anasema ndio huyu ameanza. Makonjo ndio huyu machungu ama imeenda Mombasa. Ni nani alikuelekeza kwenda Mombasa? Kuna mama alikuwa ametoka huko na maji, akanipea kitamba, akaniambia maji imeisha kitamba ndio niko naye, nataka kuchukua kitamba uwekenge kwa hiyo mkuu kiomba, ili ipone. Nikajaribu kuweka hiyo kitamba kwa hii mkuu, nikasema, nikamwambia, mama assembly, hii mkuu bado haijakuwa na tofauti. Alikuwa mama wa kanisa? Wa kanisa ya PH. Haya, huyo mama hata alikuja akakufa before niende Mombasa. Inakuwaje niite Eric Mkabwa, tuko maeneo fulani hapa Kaongware, na tuko na mamangu hapo kwa majina Eliza. Na Eliza ameandisha utu kuja kutuelezea kuhusu mguu wake. Akona kidonda kubwa sana ambacho kimemsumbua kwa muda mrefu, na licha ya yote ametuambia, ametembea kwa matibabu mengi mpaka ame give up mwisho wakati alikuwa kwa Pastor Ezekiel. Atakuwa akituelezea ni yapi aliona, ni yapi alipitia, ndio maana aka give up, akae kwa nyumba na kutafuta matibabu ama usaidizi. Habari ya Eliza? Ndio. Umeniambia kuna mambo unataka kuongea kuhusu mguu wako na ugonjwa wako. Hebu tuambie kwanza, mguu ni nini ilifanyika? Hii mguu yangu nilianza kukonjeka 2018. Hii 2018 vile nilikonjeka ilifura. Kufura nikaenda Kinyata. Kinyata ikakuja ikapasuka, nikaambiwa ni mishipa imefungana. Mishipa imefungana, nimeenda tracing. Nikaambiwa hapana, enda upikwe picha tena tuone shida iko wapi. Tena wakapika picha x-ray, wakasema hapana, ni vitonda iko kwa ngosi tu. Tena nimetibiwa, hapana. Wakatena daktari mkubwa akaniambia enda tena scanning tuone. Nikarudi scanning, wakasema ni hiyo mishipa tu. Nimetibiwa Kinyata muda mrefu, hakuna tofauti. Haya, Pastor Ezekiel akakuja Chakaranda. Bila alikuja Chakaranda, nikaenda huko, sikufanikiwa kumupata. Ikabidi nifanye nini? Nimfuate niende Mombasa. Ni nani alikuelekeza kwenda Mombasa? Kuna mama alikuwa ametoka huko na maji, akanipea kitamba, akaniambia maji imeisha kitamba ndio niko naye, nataka kuchukua kitamba uwekenge kwa hiyo mkuu kiomba, ili ipone. Nikajaribu kuweka hiyo kitamba kwa hii mkuu, nikasema, nikamwambia, mama assembly, hii mkuu bado haijakuwa na tofauti. Alikuwa mama wa kanisa? Wa kanisa ya PH. Haya, huyo mama hata alikuja akakufa before niende Mombasa. Nini ndimuoa? Pressure. Endelea. Sasa mimi nika tafuti wako pesa na watu, nikaongeza yenye nilikuwa nayo, nikaenda Mombasa. Kwenda Mombasa nikafika, nikaenda kanisani. Sasa kwenda kanisani ikakuwa mpaka ufunje masipau ya umako. Process ya kwenda kanisani ni ipi? Process ya kwenda kanisani, unatafuta mahali pa kukaa, unakomboa nyumba, unalipa. Alafu kutoka pale ni saa 8 ama saa 9. Bile wewe mwenyewe utaona masaa ya kwenda kupanga laini ya usiku. Mbali. Unakomboa mahali, unaenda kukaa hapo, unangoja masaa ifike, unaenda. Unakaa.
Saa hiyo saa masaa ikifika saa 10 wanafungua kanisa ama saa 9. Kuanzia saa 7 usiku. Wanafungua kanisa mnaanza kuingia. Mnaingia kwa kanisa, kanisa itaanza saa 12. Saa 12 hiyo kanisa ikianza hiyo saa 12 mpaka saa 8. Saa 8 mkutano ya kwanza imeisha. Ya pili. Na pastor Zeke ndio anaanzisha hiyo mkutano zote. Hapana. Pipi yake ndio anaanzisha ndio asubuhi mwenyewe ndio anakucha sasa baadaye anaendesha mpaka saa 8. Inaendelea mpaka jioni. Alafu sasa na nini tuna mkutano inaisha saa 8 hiyo. Ikiisha hiyo masaa ya saa 8 unaenda kutafuta mahali pa kukula chakula unarudi kulala. Unalala ukifika masaa ya saa 8 ama saa 7 ya usiku tena unarudi kupanga laini ya kuenda kanisani. Lakini masipao unafunja. Unaendelea kufunja tu anakuambia kama uchapona labda umefunja masipao ya ukoo yenu ya watu wa familia yenu nini. Masipao labda pato uchafikia ya hiyo magonjwa yenye nakuandama. Sasa unaendelea kufunja tu masipao ukitoa pesa unaweka. Unaweka. Sasa nilitoa wako yenye niliweza lakini sikufanikiwa hiyo wiki yenye nilikaa Mombasa nikarudi hapa. Nikasema wacha nitafute huyu mkabwa kama anaweza kumueleza shida yangu. Anitafutie kwa watu wanaweza nipeleke hospitali nipimwe hata damu, wapime hata hii mkuu ama hii nyama yake wajue shida iko wapi yenye nasapipisha hii mkuu inatoa maji. Haiwezi pona ikauki. Sasa sijapata matibabu kamili kwa pesa. Shida tu. Wewe unaona kuwa wewe haujapata uponyaji kwa sababu labda haukuwa na pesa ya kutosha kuunja matabao. Ama ni pesa ngapi ya saa inafaa mtu kuunja matabao ndio ukutane na Pastor Ezekiel. Sasa hapo siwezi jua kwa sababu bila nilikuwa huko. wenye masipao watu wanafunja. Na akisema namba 5 ni 5,000. Namba 7 ni 7,000. Namba 10 ni 10,000. Namba 12 ndio ya mwisho 12,000. Na watu wanafunja wachoki, wanafunja tu. Lakini wanafunja. Uwezo wa ku... mimi ile yenye nilikuwa naye nilikuwa nafunjanga 2,000, 1,000, 3,000 hivyo. Sasa sikuwa na ya kufunja tu safari moja 5,000 ama 7,000 ama 10,000. Nikasema, labda si kukua na ya kutosha, ndio sababu si kupata uponyaji. Sasa si, nikasema, wacha tu niende, niruti Nairobi mahali ninakaa, ili nione kama naweza pata. Wenye watakiweza kunisaidia, nipelekwe tu hospitali, wanipime, wachue hii magonjwa ni nini, ndio nitipiwe nipone. Na ule mdu ulikaa Mombasa, toto la Mount yenye ulikaa kwa hoteli, na... Nyumba kulipa na kuenda usafiri ulitumia pesa ngapi zote pamoja? Yote pamoja ilikuwa 10,000. Karibu 10,000. Paka kuenda Mombasa na kurudi. Pamoja tu na chakula na mahali pa kulala na kufunja masipao. Na yeye mwenyewe alikuona alikushika mkono? Yeye mwenyewe alinifikia. Akanikusa mkono, akaniwekea mkono kwa kichwa, akaniambia ni shida gani imenileta pale. Nikamueleza. Akaniambia kuanzia saa hii utapona na kuombea saa hii. Ukirudi Nairobi utakuwa umepona. Mimi nikakuwa na imani kasema Mungu aniponye kupitia kwa maombi yake. Nikatoka Mombasa vile tangu nirudi hapa sijawahi ona tofauti. Hata ukiangalia hii mkuu wewe mwenyewe na macho. Mungu inatoa pato macho tu haijakauka haijapona. Pato tu niko na maumivu na shida ni pesa. Ningekuwa na pesa hata ningepona. Sasa sina pesa ya kupelekwa hospitali nipimwe, hata damu sijawahi tolewa damu nipimwe, wajue ni ugonjwa gani na nikula hii mko. Ni shida tu. Okay. So na ule mama mwenye alikupeleka alikupatia hii direction kwenda kwa Ezekiel before pressure imuue. Yeye shida yake zilikuwa zimeisha. Asikuisha, alienda kwa ajili ya biashara na hiyo biashara ilianguka. Hakuendeleza, ilikuwa kwa hoteli. Ilianguka kuendelea. Na nikasikia ati hoteli ilifunga, nikauliza huyo mama assembly aliendanga wapi? Juu kutoka hapa siwezi enda kujua yenye iko nje. Wakaniambia huyo mama bila kutembelea yangu unajua pressure imemzitia, ako kwa nyumba hata wamepeleka hospitali.
hatujui kama atapona. Mm. Kesho yake nikaambiwa ati huyo rafiki yako unajua amekufa. Mm. Ni hivyo tu ilienda pressure ndio ilimuua. Mm. Na biashara haikuendelea ilianguka hata hako ka hoteli kalikuwa hapa chutu. Kwa, sio mbali. Kwa hiyo kwa maoni yako ku, mm. kwa kwenda kwa pasa Ezekiel. Mm. Tunaweza sema wewe unaona imani yako ndio ilikuwa ndogo ama pasa Ezekiel yeye ndiye hakucheza role yake. Wenye inawezekana kwa kwa hapa unaweza sema nini? Pire nilitoka huko watu waliniambia sikuwa na imani. Mm-hmm. Imani yangu ilikuwa ndogo. Mm. Ndio sababu sikupona. Mm. Watu wanapona tu akishakukusa unapona. Mimi nikasema Mungu mwenyewe basi anipikanie. Mm. Kwa sababu siwezi jua imani kubwa ilikuwa wapi na ndoko ilikuwa wapi. Sasa mm. watu wakaniambia tu ungeenda tu na imani moja tu kwe tu na roho moja unasema naenda nikiruti nitakuwa nimepona ungepona. Sasa wewe ulienda ukisema ati hao watu watu wakaniambia ulienda labda ukisema hao watu wa mativi wanakuanga waongo. Ulisema hivyo? Na si kusema hivyo. Nilisema Mungu, ninaenda Mombasa nikiruti, niruti kama nimepona. Mm. Juu hii pesa nimesaidiwa na watu, sio kupenda kwangu, niombe watu pesa niende kutafuta uponyaji. Mm. Nikienda Mombasa hii makonje ya paki huko niruti ni kama nimepona. Mm. Mm, juu hata mimi mwenyewe maisha ni shit. Mm. Maisha yenye naishi si hata ipendezi watu. Mm. Mm, mwenyewe kutembea ni shit. Mm. Uwezi fanya chochote. Mkuu imekuwa round yote vitonda hata unaweza fanya acha na mishipa ndio zina nini mm. kitembea ndio zinakasa kabisa inakuwa mm. shida mm. mm. pole sana so labda tu uko pale unaangalia picha za Elizabeth zinapita kwenye screen yako unaweza tu sema neno moja unaweza mpa tu wazo moja nitakuwa nikika namba za Elizabeth pale kwa screen reach out, umwambie vile unaweza ukamsaidia ama umtume mahali unaona anaweza kapata uponyaji. Kama wewe ni daktari uko pale nje, wewe ni mtu yeyote unaona unaweza ingilia kwa shida Eliza, tunakupatia uhuru na tunakupatia nafasi ya kuingia kwa meshake ili apate nafuu, watoto wapate school fees na maisha ya kawaida yaendelee. Labda wewe unahisi sijakuuliza kitu nilikuwa useme kitu kulingana kuhusiana na ugonjwa wako. Unaweza sema tu kitu kuhusu Pastor Ezekiel ama watu ambao wanaona. Mimi naomba tu mwenye anaweza kujitokeza daktari yeyote ama mwenye wako na daktari mwenye anaweza kunitipu. Anisimamie naweza shukuru Mungu na niseme anisaidie tu atumanisha hata kwako. Ili nipate tu kutipiwa nipone, nitashukuru Mungu nitembee kama binadamu wa kawaida. Yeah. Nimekaa kama mnyama, kulala ni shida, kutembea ni shida. Hasa unachiuliza, hata unaweza tokacho uende kwa mtu uombe. Ukipikia mtu simu, wanasema ndio huyu ameanza. Anataka pesa na haelewi shida, haelewi pesa hakuna. Hasa unashindwa mtu ashiki simu. Hata akishika, unasikia ndio hiyo 50 nimekutumia pale nunua pain care. Hasa unasema, ai Mungu si uniponye tu, ili nitoke kwa hii makonjo, nipate tu vile naweza kujisaidia mwenyewe kuliko kuombanga watu, si kutarajia naweza ishi maisha kama haya. Niombenge binadamu mwenzangu, alafu anasema ndio huyu ameanza. Makonjo ndio huyu machungu ama imeanza, anataka pesa. Na sio kupenda kwangu, naomba tu mwenye anaweza kujitokeza. Na nisaidie ama anitume mahali penye naweza pata usaidizi tu ya uponyaji. Hii mkuu ikipona nitashukuru Mungu. Naweza toka hata niende kwa mchengo nitafanya kazi ya mkono na nipate tu vile naweza ishi. Sio vile tu. Hani machungu. Machungu yanapositi na fikiria nasema Mungu. Hii ni mateso bila chuki. Hani unashindwa utafanya nini? Unaomba watu sasa tangu 2018 naomba watu mpaka hata sasa yani wamechoka na mimi wanasema ndio huyu ameanza. Sio kupenda kwangu naomba tu mwenye anaweza kujitokeza nisaidie nipate kupona mwenyewe naweza enda kwa mchengo nitafuta vile naweza kuishi. Ni hayo tu. Pole, najua Mungu atafanya kitu, Mungu atatumia watu wazuri, Mungu atatumia watu wake ambao anaamini watakuja kwa maisha yako na solution. Na kwako tu, kutoka kwangu nakwambia tu kuwe na imani, sio watu wanaponya ni Mungu anaponya, lakini Mungu anatumia watu kufanya mambo yake. Tumekuwa tukizungumza na Eliza,
I hope umeona vile picha vile zimepita. Hivo hivo Eliza ndio anahisi na hivo hivo ndio Eliza anaumia. Kama tu uko pale na umeona hilo jeraha, acha tulifanya liwe letu ili mama yetu aendelee na shughuli zake za kawaida kushughulikia watoto ili maisha yake rudi vile alikuwa pale awali. Ni mama ambaye anajituma kufanya kazi hata akiwa hivi sometimes and ameniambia huwa anaenda kibarua. Tumsaidie ili ajitegemee, awaje kutegemea watu. Kwa nguvu paka kwako niite Eric Mukabwa, tumkua leo na Eliza. Tunatumai utapiga simu ya Eliza na mambo yakuwe mazuri. Shalom, shalom, bye bye.